wamejenga ka group walikuwa wanataka kuniseti ati niongee something against Baba Talisha so they can use that. I can't wait to kiss those lips soon. Amkuiona? Wera. Amkuiona? Mimi nawatolea ndugu zangu, mimi sikui mtu muongo jamani. Msinikoseshe heshima. Mimi sikui mtu muongo, mimi ni mtu nazungumzia vitu ambavyo naviona na vitazama. Unajua tuna save zote, mtanisamee. Unaona? One day I'll kiss those sexy lips. This is from who? Mnaona? It is the real account. Peter Kioi. Baba Talisha. Prince Mweti. Tizian. Kapumbavu sana. Nani? Sijaona mtu mpumbavu kama Tizian. Wakenya. Why is it Baba T? Why is it Kioi? Why is it Mweti, Tizian and the rest of Vinyangalikas? They are not concerned about who or what transpired for Chira to die. Naogopa hizo malayo za Rose. Zake peke. Unajua msia kijita. By the way, this is spiritual. Mimi ni msi. Siezi claim kuokoka ya kuombewa, lakini mimi na recognize God mbaya. This life is spiritual, guys, and you need to know this. Ukiona mtu anajita King of Kings. King of Kings. That is what he calls himself. King Rose. Na wakati anakupatia magifts, inakuanga lion ina run kwa jungle, alafu inakamku kuroa. Wow! That is to devour. Unaelewa? Ni kama kukurarua. So mtu akijiita King of Kings, na unaonaga palipopote Rose anaenda, it is more of worshipping, not even being a fan. Rose, please locate me. Rose, locate. Haya, sasa kama una watch hii, and sio umesubscribe to the YouTube channel, and so you subscribe. Your ladies and gentlemen, kama kei, kama kawa, Truth Watchdog hapa hivi, tunawaleteaga ukweli kadao, mkipenda mnameza, mkikataa tunawamezesha. Kwani iko nini na tuko na ka evidence? Ukweli haujaitemwa on daily basis, ukweli huo tunausema. So wa Kenya leo nimewaita hapa hivi kwa sababu kuna mambo fiche yanaendelea na watu wanajaribu kutumia mitandao kuficha aibu ambayo inawafuata na ulegevu wa kujifanya kwamba marafiki kumbe ni mahasidi. Na nataka kuwaonya vijana, mkuwe makini sana. Hapa media mtu anakudanganya rafiki yako, anakusupport kufanya upumbavu, ushenzi. Alafu ukishalemewa ukipatikana, wanaondoka. Na watakuja kwa matanga yako, watakuzika, watakula chakula cha bure. Na ikiwezekana pesa zako ambazo umechangiwa zitaibwa kama mlikuwa mnahitaji michango. Ndio kwa maana leo niko hapa kwenye media. Una maswali, tafadhali mlete maswali magumu magumu. Mimi sio mtu wa kulipa media ati wewe kuja usiku ufanye interview zi. Tunakuja mchana mnaniuliza maswali zenu free. Please, all the cameras, all the channels, feel free to ask any question. Do not hesitate. Kwa sababu we need to address this right now. Okay, watch dog, acha tuanzie hapa penye umesema wewe si mtu wa kulipa media kwenda mahali usiku. Unajaribu kumaanisha nini? Kuna wale ambao hulipa media ndo wajieleze ama? Kuna watu wanalipia interviews. Kuna watu wanalipia interviews, unaelewa? Kwa sababu uwezi kuwa unakuja usiku. For example, mimi ndakwambia ukweli, unaenda kwa ogao bina usiku, unaleta receipt, unasema unafanya accountability, alafu hesabu hazi add up. Leo nitawashow proof hapa. These are the kinds of interviews utaki kama sa ogao bina. Anafaa ulize maswali, hey bro, mbona hii add up? Why is it that hii balance hayuko sawa? Lakini, okay, hakuna, ask the questions. Ask the questions. You came, you say you have to show the world about the accountability status, then do it. Wacha kutushow makaratasi. I want to prove, for example. Nianze na hii. Jana, msi alikuwa naongelea Baba Talisha kwa sababu amekuwa kiniongelea huko na ubaya, akidanganya watu kwamba mimi shosho amenipeleka, sijua amenishtaki, akona court order. Kwanza lazima nirekebishe hiyo. Hakuna court order inashika mtu. Sawa? Kuna kitu tunaita warrant of arrest. And how does warrant of arrest come about? This is when the DCI officers, ama the DCIO, reaches out to you. Hey, ni aje, tumesikia, ukona shida, umeshtakiwa hapa. Kuna mlalamishi hapa, nasema umefanya, ama kuna. Alafu we mwenyewe, unafaa ujipeleke police station. Nimeitwa mara kadhaa sana. Because I'm exposing the evil, and don't think that the evil is just so easy to slide on. Lazima wa fight back. So, mi naenda pale. Sijaitwa na Karuri police station, sijaambiwa kitu chochote. Awache kujificha nyuma ya shosho ati cyber bullying. Mimi nimesema nini kuhusu shosho yake? Watu wangu.
Nimesema ni kuhusu shosho. Unajua Mungu hata anaonaga watu wengine. Anyway, before we continue, I want to show you. Yesterday huyu jamaa alikuwa kwa Ogobina. Sawa sawa. Akisema interview zake, na by the way I am also challenging Ogobina. If you are going for Batalisha, Peter Kioi, Oga, you should have also called Shosho and Truth Watchdog. Because me, I'm not fighting for money. These people are fighting accountability. This is just another scapegoat. Accountability in scapegoat. The question is, who killed Chira? And why are you coming in defense of the alleged murderer? Amjue sabu. 200. Ni kama 200, sindo? 200 G's. So, mnaniambia mimi hata sitaki story ya do. Kwa sababu tukienda story ya to, zile pesa, hizo mapepa natoa, walai Mungu moja, nitamkosesha amani. Sitaki kwenda kwa pesa. Let us not, I want to make this very clear. Okay, I want to make this very clear once and for all. Guys, Truth Watchdog hayuko hapa kujua nani alichanga na alichanga pesa ngapi. Iyo sio shida yangu na sitaki kujua kwa sababu si kuchanga. Nilijaribu kusimamisha mazishi. Nikajaribu kusimamisha hizo michango kwanza. Tufanye kosi moja. Tujue nani ameua Chira. That is the aim. That is the aim Truth Watchdog is following. Nani ameua Chira? Sio mambo na ati yo pesa fulani zimetolewa. O babati amekula pesa fulani. O sijui nani amepewa. Hiyo sio kazi yangu. Kwa sababu siku changa na siku sika katika michango, inanihusu waje mimi. Mimi yangu ni hivi. Na hii ndio wanajaribu kuzuia. Brian Chira hakukufa a natural death. It is not an accident as they are putting it out there. Sio ajali. Unaelewa? Na niko na believe 100%. This is not an accident. Kwa sababu hii si eti mambo ya kukaa tu chini unaangalia kapicha unasema eh hey, bro. Z. We had one picture at first. Kutumiwa hii picha moja, tukafanya nini? Tukaiangalia tukashindwa. Kwani picha ni moja tu? Tukaanza kuuliza picha za scene. Unaona accident ziki happen. Sasa hii wasewe, hebu angalieni venye floods zinaendelea. Kila mtu anapost floods. Anyone who comes across that thing, they are recording and posting. Alafu mnatuambia kwa accident scene ya Brian Chira being a public figure, hakuna mtu alichukua video moja ama picha moja hivi. Hakuna, hiyo njia ilikuwa binguni. That is where we started asking questions. Mbona tuna receive tu picha za morgue peke yake? Then later on tulikuwa tumepewa picha moja. Ndio mimi nikatai michango. Later on picha zingine zikakama. Picha zingine kukama na kuangalia from a different angle ndio nikauliza, is this a real accident? Kuuliza tu hivyo nimekosea. Mimi nimekuwa adui already. Because it doesn't look like an accident. Then venye nilienda kwa media, I told guys, hey, I don't believe this is an accident. You guys go to my Telegram, check out these pictures, help me out to understand. If it's an accident, well and good. If it is not, kumbe wase wengi wananiwatch. There are officers in there, there are wase wa homicide in there. Yani kuna wase wengi sana. Wenye wanafanya hivi vitu. So nikaanza na maofisa wa traffic police. Nikaanza kuwauliza, my bros, nataka mnisaidie ku understand. Is there an accident that looks like this? Kuna polisi mmoja aliniuliza, bro, unavutanga bangi? Namwambia, zii, si tumeambiwa hii ni accident. Niambia cheki, hiyo kitu tema. So we made fun. Nikaanza kuuliza wengine na wengine. We went ahead hata kuanza kuuliza DCI officers. Hapa headquarters. Room 55B, bro, nataka mniambie. Hii inaka accident. Ma officer, watu wenye wanachukuanga accidents on daily basis mamwili. Wanasema hii sio accident. Kwani mimi ni chizi? Hao mapolisi wote ni wendazimu. Going further, doctor started looking into it. KNH. Nikawauliza tu mniambia, kama ni accident, sisi tuendele fundraising. The ones that I have access to, they refused. Tulienda kwa morticians, asking the same question. Does this look like an accident? Unajua watu walikuwa, wanaangalia tu hivi picha, wanatuambia, aye bro, this is not an accident. Unaona? Then later on, kuna wase walileak zile videos za morgue. Unajua mimi ilikuwa nisitokee kwa matanga ama hater. Ilikuwa nisiende kwa morgue ama hater. Unaelewa? Wakanizuia. So sisi tukasema tu si Telegram ziko. Wataleta tu. Kuna account hapo. It's not, I don't know whether it is the real Prince Mwiti hiding ama ni fake account. Ikatuletea hizo ma video zote za morgue. Sisi immediately tukachukua. Hata ukiona venye Chira ameshonwa, hiyo ngozi bado iko intact. Si eti ni ngozi ilibondwa na gari ama something. Una get? So tukasema, this is not an accident. And that is why we started the hashtag justice for Chira. Not justice for money. Unaelewa? Hao wanaenda wakisema ati unataka 8 million.
Mimi ni mluya na waluya wanye watawochi wanajua. Unaona hata kama anko yangu amekufiwa. Anko, tuseme God forbid, bibi yake amekufa. Uo kuna zile pesa zinachangwa na si lazima. Lakini kama kuna pesa za kuchangisha, mimi mwenye familia, naweza tu participate, osha vyombo, onyesha wageni pale ya kukaa, vitu kama hizo. Zile pesa siwezi gusa, na sifai, na hata siwezi gaiwa. Ati ile ati family member, ati tuli raise 500,000, tumetumia 70,000, ndio pesa imebaki. Alafu hizi sasa 430,000. Haigaiwi amongst the family. It is the person who has been affected. That hiyo tu pesa maybe somesha watoto and some other two businesses alikuwa nafanya. Hatufai kuguzele do. So mimi siwezi tamani pesa ya matanga timichango. Man, mimi sikiwete. Mina do job, na hustle, na jituma. And for their information, siendeshi gari kwa sababu niko na watoto 14 na somesha wanaitwa mayatima. Una get? Niko na watu 14 na somesha. Siti niko na pesa za kuomba. Kama ingekuwa nategemea pesa za miombombo. Ai, ndasomesha aje. Mimi mwenye biologically, watoto wawili wenye wanajulikana hapa kwa media ni wawili. Wale wenye mjui, wenda choma. So, watchdog, wacha nkuliza. Labda reason yenye nafanya unafuatilia history ya Chira sana. Kutoka kujua who killed Chira, kutoka kujua pesa ilikuwa aje. Maybe ni nini? Kwa sababu umesema, you not after money, but you still following up with this case. Why? Chira is a TikToker. And if you just rewind a little bit, we had Chiloba. Mm-hmm. Chiloba was killed in the same way. And then, just follow the stream, we had Jeff Mwadhi killed, another TikToker. We have Chira, another TikToker. I'm a TikToker. I should be afraid and ask questions. God, who is next on the line? In order to defend myself and the next TikToker, we need to shout out so that this matter can be looked into by the government. And stop this so that the perpetrators and murderers can be brought to book and know that as a TikToker, you are safe. Unaelewa? There has been a feeling that family Chira, they didn't want to know the truth. But you are the only one who is insisting on the truth of how Chira died. How true is that? That is a total lie. That is a big, in English we call it a big fat elephant lie. Unaelewa? Because juzi, kuna huyu another content creator by the name Obi Dandela. Hata account yake ilikuwa na reportiwa itoke so that Shosho cannot say. Shosho alisema simu yake ilikuwa na babatalisha. For 5 days, yeye ndiye ana receive transactions, calls zinakuwa cancelled, mpaka majirani wake wakafikiria, Shosho amepata pesa, ameshika kiburi, awezi shika simu. Shosho ndiye alisema maneno yake. Unaelewa? Shosho alisema, sasa wakati anaongea na Obi Dan, mimi hata mimi nataka kujua kifo ya mtoto wangu ilifanyika namna gani. Kama ni ajali ilifanyika, huyo dereva kwa hapi. Unasikia? Sio maneno yangu. Maneno ya Shosho. So that means hawa watu wamekuwa kitembeza propaganda to cover up even the family, because even the family will be interested. Okay, aligongwa na gari. Where is the driver? Where is the car? Drivers yata tuone kama alikuwa kwa makosa, something of sort, ya? Kama alikuwa kwa makosa, ama Chira alikuwa kwa makosa. At least something to do with court. Accidents, that's how they happen, it's natural. Unaelewa? Mbona tuone yata pikipiki yenye lihusika, anything. Our family members sio wajinga. Shosho si mjinga na si mtoto mdogo. Unaelewa? Huyu ni mtu mzima anafaa kupatiwa heshima zake tena sana. So kuja kusema, if the family is not interested, why are you so much interested? I'm a human being. And if I see my fellow human being killed, just because some people can come and cover that up, No. I have to be afraid. What if they come for me? And then I maintain the silence. Unambiwa cha mwenzako kikinyolewa chako tia maji. Kwa hiyo mimi changu nimetia maji na niko ready. Now, wacha niwapatie just briefly, right? First of all, hiyo sio postmortem, whatever you read. Postmortem, ukienda kusomea watu postmortem, unaendanga kwa findings at traffic police. Venye alipata scene, what could have happened, zote zinakuwa recorded. And then unaenda next kwa pathologist, unasoma yote ile kitu mlisomea hapo RT1. There is nothing like RT1, it is RTI. Sawa, point of correction hapo. Pia muende mu correct kijana wenyu, usizungumze tu vitu brr. Unaelewa? So let me tell you why I believe this is not an accident. It is the witnesses. First of all, the witnesses sold out everything. Huyo anasema alikuja akapebwa na pikipiki. Huyo anasema walikuja kaingia kwa gari. Huyo anasema it was a blue canter. Oh, it was a white canter. Unaona? Sasa the person mwenye alichoma kabisa na nikaamini this is not an accident is one called
Zalek Momanyi Alfonso. And that is why I'm saying this is the alleged point of correction. Wala wanakata tu video kidogo, nikisema he's a murderer. Wende waseme hiyo peke yake. Allegedly, wadi yo wada hapo kabla uja... Unajua kizungu na kuanga na kizungu umukuti. Na kuna mtu anataka tu yani views. Aende yaweke hapo. Truth Watchdog says this is the murderer. This is the alleged murderer and this is why. Mnanielewa? Zalek Momanyi alienda kafanya interview na mtangazaji mmoja tunamuita. There are claims that Chira had friends. Yes. And I understand you know those kind of friends when you're yes. karibu sana na Chira. Who are these friends that you think they turned against this particular issue ya kufuatilia kifo ya Chira and they should be supporting you? Peter Kioi. Baba Talisha. Prince Mweti. Tizian. Kapumbavu sana. Nani? Sijaona mtu mpumbavu kama Tizian. Wakenya, cheki, huu jamani alikuwa anatembea pale mpaka watu wakaanza kumuita widow. Siji widow ama ni? Which one is that, eh? Mjane. Unaona? Huu jamani kasema nimepata the alleged murderer wa kesi ya Chira. Nikaita Kioi Kioi akakuja, Prince Mwiti akakuja, lakini wote waliongea ujinga. Point of let this be clear. Wote walikuwa wanaongea ujinga, things that are not making sense. Okay? Tizian anakuja ati anacheza matches. Ngoja kidogo. Ai wase tunashindwa. Tizian, ni nini mbaya unapigwa? Ati Tizian ako TikTok match. Amekuja ndio lakini ako TikTok match. Na huyo ndio best friend ati alikuwa anatembea hivi. Eh? Tembea hivi anafungua ile sanduku anajifanya. Oh, mwanangu ameenda jamani. Hapa hivi mimi nakufa. Nakufa hata niheri ninge kwenye ile sanduku niende naye. Pumbavu. Walikuwa wanajifanya. Mbona ilikuwa ni sauti hizi yana? Hawa wote wamegeuka. Hata Chesoni, ni saitu wameona Sony. After nimem call out na fake video. Alikuwa amekuja na fake account. Kusema mimi nimesema Faustin ndio ameua. Ameua Brian Chira. Ati account yangu ikiwa 145,000 ndio libaniwa. So mimi nikauliza wa Kenya, account yako ikibaniwa, does it continue to grow? No. Mbona account yangu basi ilikibaniwa ikiwa 147? Analeta hapo false information, amekuwa followed sijui na amefollow nungunungu ambazo zinachukua video zangu. Alafu account maybe imeripotiwa huko ikabaniwa, anakuja kudanganya watu. Sasa ndio sasa anaanza kusema shosho alikuwa amepanga matanga ya 70,000. Wakati Baba Talisha anadanganya watu huku nje, shosho wanted expensive things. Hiyo wiki ilisemekana ya 515. Ati 15K. 515K. Shosho akaitwa tu azungumze ukweli. Mbona ampati shosho platform? Na shosho akipatiwa platform, oh you have been coached what to say. Man, ule ni mama yetu ule. Ule kwanza ni shosho yetu ule. Unaelewa? Sasa utamkocha aje ati adanganyie mtu ambaye amemsaidia sana. Kwa nini shosho ana akili? Si atakwambia huyu kijana amenisaidia. Amenisaidia tumezika mtoto na unaona hata tubeda hata tukanunua nyumba na shaba. Kwa na maguda hau neke ureda kwa ujarawe. Tiko na maudu maku. Nikaye. Maybe true. Kuna an active case in police from Chira's family. Yes, there is an active case that actually needs to be withdrawn. First of all, by Obed Andela as he was written as next of kin. Nalewa. Hii ndio ilifanya mambo ikalipuka shosho akakuja kuzungumza. Kama haingekuwa ni ile kesi ama shosho kupatiwa kuumishwa kichwa na hawa majamaa ambao sasa wanajifanya malaika, hatungejua kwamba shosho hakukuwa na simu, shosho amekuwa akiuliza simu za Chira ziko wapi. Hii yote hatungejua. Unaelewa? So wakati Obidan anafaa aende na shosho Kibera Law Courts kwenda kufunganya ile kesi. So that wanangoja sijui death inaitwa certificate, death certificate. Yeah, certificate. Wanangoja hiyo alafu waende to prove to the courts that actually the person whose case was here, first of all, is no longer with us, is no longer living. Prove death certificate. And then we withdraw your case. Sasa hapo ndo maswali yakatokea tukajua, hey, maajabu. Maajabu. Everyone was like, maajabu. And these things actually I spoke to Baba Talisha in French. You know, we come from French, watu wa Kakamega. Nikamwambia kwa kifrench ya kiluya. Mm-hmm. Bro, pesa ya mkikuyu ya ikuluangi. Jua tu hivyo. Mm-hmm. Hii pesa, utatafutwa na utasumbuliwa. Lakini wapi? Hey, kijana mtamu, wako na lips za brown, pink. Eh? But pia inasemekana, before Bidan atafute shosha amlete kwa mtandao,
eti alitaka endo achangishe pesa. But now babatalisha kakami in picture. So kuna vile all this thing was planned. Alifili vibaya. Mbona si yeye alikuwa hapo akue kama all this thing was planned. Unaelewa? Mm-hmm. Unajua pesa za michango tunajua zinaibwa sana. Sitaki kusema Obida ni malaika. Unaelewa? Kwa sababu hata wakati Chira alikuwa hai pia kulitokea msukosuko kwamba kuna pesa fulani zilikulu. Sinakumbuka? Mm-hmm. So siwezi kusema yeye pia ni malaika na siwezi sema ati Obidan alikuwa anataka kuchangisha. Si hao wote wanajiita marafiki? Sio ungekuja tu pamoja waseme tunachangisha pay bill ni moja. Si ndio? Wewe changisha huku, mimi nichangisha huku, wewe changisha huko. Alafu hata hufai kugombana kwa sababu hizo pesa zilikuwa zinafaa zimuende shosho directly. Basi kama Obidan alikuwa ati ndio achangishe, inamaanisha wote walikuwa wanataka tu kitu moja, we have access to money. So waache kujifanya ati Obidan ako na wivu. Obidan huo alikuwa anataka ndio achangisha akasikia vibaya. Zii, okay, nyinyi mnasikia vizuri mlichangisha. Ndio maana pesa zipatikani. Tuiangalie in two ways, si ndio? Okay, wewe ulikuwa unasikia vibaya kwa nini? Juu pesa zikupitia kwangu. Wewe unasikia vizuri kwa nini? Juu pesa zilipitia kwako. Unafanya kitu Obidan angefanya. Hii ni 1 2 3 questions bwana. Mleteni maswali ngumu. Haya, away from. Yes. These friends, kuna vile inasemekana these guys were paid to not to, to cut off that story Achira wasifuatilie. Do you think so? And also, hebu tuambie umefikia mwisho wa hiyo kesi ama inaendelea nini? Kwanza since Shosho she's coming on board, what I'm just thinking is her presence. Ni mueleze kama mama ambaye umri umezidi kidogo. Hivi na hivi ndio kuko. Alafu ni muambie, hii ndio proof yangu niko nayo. Kama unataka kuchunguza, tunaweza enda na we police station. Kwa sababu mimi nikienda, naambiwa, first of all, you have to write an anonymous letter to the Directorate of Criminal Investigations. Unanielewa? Kuna hiyo procedure unaweza kufuata. Alafu, since tutakuwa na Shosho, this is direct. Because ye ni family member. Manielewa? Then how my friends mambo na kulipwa, unajua mi upenda kuongea na evidence. Sina hiyo evidence. Lakini ukiona venye wana behave, I think the human nature, tutafikiria tu hivyo. Mbona Peter Kioi ulikuwa na come in defense ya justice for Brian Chira. Of a sudden umechange kabisa. Mwiti umechange kabisa. Mbaka wanamtukana Shosho. Mambo ya pesa wachana nayo. Hakuna mtu wapendi pesa. Mimi, oi, mi pesa angu ukicheza bro. Ai, heri nifungwe jela. Lakini mtu moja zikwe. Pesa angu is a no joke. Everyone loves money. So mambo ya kusema ati Shosho anapenda pesa sana, wewe upendi? Mbona basi nyinyi mlikuwa mnachangisha pesa zinawapitia? Tulisikia hata Chesoni akisema 2 million ya Sendwave. Baba Talisha hajapatia na accountability yake, which means it is not 8.2 million, it is 10.2 million. Si hao ndio wanasema, sio sisi, sio maneno yetu, sisi hatujui, hatukuchangisha, hatukuwepo. So I was say this notion ya kwamba wanaweza kuwa melipwa. Kunaweza kuwa na uwezekano. We cannot just dispute. Unaelewa? Pia na lazima tujiulize, mbona sasa wame change tune wote once? Unaona? Hiyo ndio inasemekana that inaonekana wamelipwa kukata hiyo kesi. Yes. So watupeleke kwa accountability, alafu waende pale River Road wafanyile kitu, alafu wa Kenya kawaida yao chenye wameona ndio wana believe. Sure. Story ishe. But we are not for accountability in terms of money. We are for why is it Babati? Why is it QE? Why is it Mwiti, Tizian, and the rest of Vinyangalikas? They are not concerned about who or what transpired for Chira to die. They are concerned about to accountability to Ujingo. Oh, a lot. Evidence, because zile ulikuwa natuwekia pale, we saw the pictures, the videos of Bina pale akidrive or wasichana. Nana, sasa kitu ilifanya uka kuwa sure kabisa this story is true ni gani? The numbers, mm-hmm. And then the message that came from Oga Obina. I can't wait to kiss those lips soon. Hamu kuyona? Hamu kuyona? Mina watolea ndugu zangu, mimi sikui mtu muongo jamani. Msi nikoseshe shima, mimi sikui mtu muongo, mimi mtu nazungumzia vitu ambavyo naviona na vitazama. Logically speaking, before to jibu logically, you know, one day I'll kiss those sexy lips. This is from who? Mnaona? It is the real account. Sasa mimi nikashindwa. Sasa nitaficha wapi ndugu yangu? Nitamficha wapi? Sasa umeletewa vitu kama hizi ukose kupost. Si umelipwa? Ama unazuia tu uovu? Have you seen that lady? Mmemeza mate wanaume mjameza? See, utafanywa the same thing.
If I don't defend this one that is not mine, then mine are the next victims. Unaelewa? Hata wewe uko kwa media, wewe mnajua before limelight mlikuwa mnaambiwa hizo vitu. Wacheni kujifanya hapa mjambiwa. Utanipatia yako. Niku desk tu kidogo kichwa tu. Kichwa tu alafu niko nakupatia interview. So yes. Ni mjibu tu. Logically speaking, mimi naamini it went down. Okay. Mean to me. Okay, I'm not saying it did, but logically speaking, ni kupengo yangu vae uoge. Ukunywe pombe yangu. Ulale kwa kitanda next to me. Unakula. Ai. Kitu yenye tu yenye kufanyika ni kukunywa kwa kitanda. Eh? Niko na swali mbili zangu za mwisho hapa. Yes bro. Kuna zile video za Brian Chira zili exposiwa akiwa akiwa kwa akioshwa nini akifanya yes. Zile processes za mall nini? Yes. Utuambie ulifanya investigations. Are yes. You aware of that person, that mortician who leaked those videos? Number two, at some point do you think Joshua Chira amebetray Baba T because despite kumsaidia amekuja out kumwanika? Angeficha kiasi. Do you think so? Okay, based on the videos, I wouldn't want to say that there is a mortician who did that. Remember how wasi walikuwa natukataza kabisa watu wa media. Hata wale maproxy wetu tulituma pale. Walikataa wasiingie huko. Unaona? So at mimi siwezi ku point out it's a mortician, sorry. Okay. I can't point out it's a mortician, but naweza sema tu see, mi account najua ni Telegram. Ili tupatie hizo video na tukazipata. Ilikuwa anajiita Prince Mwiti, but Mwiti said the Mwiti on TikTok said that is not his account. He disassociated himself with the account. So sisi tulizipata kwa Telegram. Kwa hiyo sijui who is the source wa the first videos unaelewa. But kama ningejua labda ningesema eh that is not right. You should not have done that. But I think it was just again I think there is a message that is being sent, something like a cult to show, because later on after that simuliona tumeletewa Chira fake. Ati kama wesi pesa wesi nitisha. With the same people who claim to be friends wa Chira. That was so weird and awkward. You know? Then about Shosho. Miss Dani Shosho amekuja kuanika mtu. Unaelewa? Matu, wewe umekuja umesema unataka kunichangia. Mimi sija kuambia unichangia. Umesema, truth watch dog ana viatu. Ni kweli viatu sina. Hizi zimeisha. Truth watch dog tumbaiye viatu. Maneno yako, sindio? Alafu hapa in between, kumbe wepi uko na nia zako wewe. Ina kama 10,000 ya kununua kiatu wewe unatoa 1,000. Kidogo kidogo unasema pia fair nilitumia 2,500. Kidogo kidogo kiatu umeletea 1,000. Bro nisitete. Sasa wafadhili ama wahisani, waswahili wako wapi wahisani? Wanasema hapa hivi we want to know the truth. What is the mistake with that when Shosho comes out to speak her mind and her side? Because apparently hata alikuwa anatukanwa na Mama T. Huu tumekam kujua anaitwa Wanjiku. We never knew that there is a person, but though me I just as a man I know there must be someone. Baba T ameenda kwa platforms ngapi so far? Kwa huo muda mfupi tu, unaona? Shosho ameenda kwa ngapi? Unaelewa? Mpaka walikuwa wamepanga Thanksgiving yenye Shosho anajiuliza hiyo ndio nini? Na Thanksgiving ilikuwa tena fundraising. Yaani Wakenya hata hapo hawezi jiuliza hii ni wizi. Unaelewa? Because kama ingekuwa ni fundraising ingekuwa Shosho. Unajua sasa Wakenya wamekusaidia. Tulikuwa nataka tuchange ingine kidogo ya Thanksgiving kwa vile wamekupatia nyumba na wakasimama na wewe na matanga. Shosho ajue. Sasa kama Shosho ajui, Shosho anasema mpaka michango alijua after 3 million has around 3 million has been raised, ndiye aliambiwa kuna pesa inaingia. Hakujua. Sasa how is she ungrateful if she does not have information? When she feels that there is a lot of na hiyo ni mambo ya Chesoni tena. Anasema hakukuwa na transparency in between Shosho na the so-called committee. Sasa mnataka akue grateful for what? Kama mmekuja kwangu, mkanisikia mtoto fua, mkaenda. Okay? Aya, kununua sijui nini, mnaniambia nafaa kununua hivi, mnafanya tu hivi vitu. Yes, hata kama mnasema hivi, can we have Shosho a relax? Alafu tumwambie Shosho, kuna hichi na hichi kimefanyika, hichi na hichi kimefanyika, kunaendaje? Mpatieni chance, wacheni tu kumwaccuse kutengeleza makundi. Kwanza niliona wanawake wengine wako America huko, ati Kiki the boss queen. Wamejenga ka group, walikuwa wanataka kuniseti ati niongee something against Baba Talisha. So they can use that because wametafuta video, wametafuta anything I have said. Nothing that I've said that is against Baba T in a negative way or calling him out. I'm just calling for, you know,
wewe rafiki ya Branchira, mbona tusiangalie death mnaangalia do? Unaelewa? Sijamtusi, sijamkosea heshima kokote. Sasa jana walikuwa wananisaiti. Wakaniita mpaka kupigiwa simu. Njoo njoo. Kiki the queen sijui nini wanakuita. Kumbe watu wako kwa America. Wako kwa vitanda wanalala. Mimi nikuje. Nikakuja, nikawapatia peace of my mind. Si unanijua nikikasirika. I gave them peace of my mind. Nikaanza kuongeza ile zima F words, man N words. Huko ndani nikawa mixia michango na nikatoka. Walikuwa wanataka kunifix. Tukimalizia hii interview. King Rosso ni nani? King Rosso? Niliona ulitaja. Pole sana. Hapa kuna kuanga na vonenere. Unajua vonenere? Zinaitwa ngo chungulo. King Rosso simjui. Na ni jamaa kidogo na mheshimu na ni jamaa pia na unajua kama binadamu pia lazima uogope mtu mwenye ujui. Just fear. Mimi sitaki gift za King Rosso tafadhali. Niliona ile kitu ilifanyikia Kalausi. Nimeona zile vitu za zingine hapa pia zimefanyikia Nyako in between before kuja kusettle. Nyako kidogo hata achizi. Hapo nyuma mkikumbuka wakati watu walianza kumtukana sijui nini nini nini. Nimeona kitu imefanyikia nani huyo mwingine? Anaitwa kuna mwingine. Mbona jina Mbona jina imepotea? Anaitwa nani? But hours wawili. Kuna mwingine jina imeenda lakini nani? So anyway, after kuona vitu imefanyikia wase na stories zao. Ai mimi niko tu poa. Thank you so much King Rosso. So naogopa lion ama naogopa Rosso? Naogopa hizo malion za Rosso. Zake peke. Unajua msia kijita. By the way, this is spiritual. Mimi ni msi. Siezi claim kuokoka ya kuombewa, lakini mimi na recognize God mbaya. This life is spiritual, guys, and you need to know this. Ukiona mtu anajiita King of Kings. King of Kings. That is what he calls himself, King Rosso. Na wakati anakupatia magifts, inakuanga lion ina run kwa jungle, alafu inakamku kuroa. Wow! That is to devour. Unaelewa? Ni kama kukurarua. So mtu akijiita King of Kings. Na unaonaga palipopote Rosso anaenda. It is more of worshiping, not even being a fan. Rosso, please locate me. Rosso, locate me. Lakini ikiwa ni Trudy, God of Trudy, please locate me. Umeelewa? So unapata ni kama wasio na worship. Mimi mpaka nasema, "Eh, manze, ikifikia ni hapa wasio na wanakosa ku realize, pia Rosso anatafuta tu pesa yake." Na hakuna mzee atakuja kukupatia tu dough free vo. Because umza kikuja ku gift msee, ukifanya hesabu, apatiangi msee chini ya 100 Gs. I don't think anapatianga msee chini ya 100 Gs. Anakupatianga na kupatia na kupatia na kupatia, hasemi kitu. Hata ile tu unamadd up aongee. Utamadd kwa account yako ndio. Wasa waone Rosso wako kwa hii live. He doesn't speak a word. I don't know whether it's a he or it's a she. That makes me fear. Oni msee ana play God, unaelewa? Oni msee ana play God. Ile sauti mnasikiaga huko ati oh Rosso amesema the last message. Uongo. Huyo sio Rosso. Kuna mwingine hapa anaitwa Boskana alikuja akasema sijui ndio Rosso. Mpaka nikajiuliza is this guy trying to cover up for Rosso, maybe ako karibu kupatikana ama kujulikana? Kwa sababu I can tell you for free. Rosso anatafutwa. Watu wengi sana wako interested na kujua Rosso ni nani. Umeelewa? So many people are interested in knowing Rosso. So mimi ukiona wase wengi mpaka gava iko interested in tracking and knowing who is Rosso and the source of income yenye anamwaga tu huku na anapatia nanga tu kwa vitu mbaya mbaya. Wewe ndio ongea vitu mzuri pale eti jamani njoo niwafunzie biology. Unawafunzia biolojia. Akuji kwa zile tu mavitu mbaya mbaya zile mavitu zina happen zile ma tragedies. Mostly tragedies he really participates in helping out, unaelewa? And me I appreciate that. But mimi naomba nisikuwe na tragedy and I'm praying that nisi receive hizo ma gifts zake. Mimi naogopa tu kusema kweli. Mimi ni binadamu na kuna pale yani as a spiritual person sometimes you ask why should I be given for free while every day I have to hustle out, unaelewa? So hiyo nafanya naongopea jamani. Kidogo tu one question Jana on the interview yake ukaona Peter Kio alipata kusema you are another one Labda tu wewe mahusiano yako wewe na Peter Kio yako aje so far? Peter Kio napenda kumuita mbweha. Napenda kumuita mbweha kwa sababu tunaitana mbweha lakini anabweka sana. Huyo ndugu yangu na wakati mwingine anakosea. Okay? Na kama ndugu mimi namrekebisha na mrudisha kwenye industry lakini saa zingine unapata anazungumza sana maneno bila kupima. Kwa hiyo kama ile maneno alizungumza kumhusu Shosho
ah, nilitamani nimuite kando nimwambie bro, don't do this. Unaelewa? And it is good that I may change the tone. Hata kama ananitukana mimi, hiyo iko sawa. Lakini akienda sasa kuenda kutaja kina mama kama wale wazee, unamuita kando unamwambia, "Hey bro, usiende your direction. Uwe tupigane media, tuchachishe." Lakini shosh, out of your mouth. Unaelewa? Yeah, so hivyo vitu venye amezungumza, hana approve, hana evidence, hakuna nothing. Sipokuwa kuropoka na kizungu. Na saa zingine watu wanachanganyikiwa naona mtu akizungumza kingenge kwamba you are so eloquent and they think that you know more. Actually it's not the matter of the, you know, the case. Mm. Yeah, so namuelewa ule ni kicheche tu yule. History ya Shira imevuma kwa muda sana. So labda kuna watu watarajie nini? Utaacha ikifika wapi? Ukishapata haki ama itavuma tu alafu pia utafika mahali utaidraw. Actually kuna cases mingi sana nimeshikilia. Na watu wana feel ni kama nawalenga, unaona? Kwa hiyo mimi kwa sababu Shosho amesema na kuja on board, pale ile support nataka kupatia Shosho ni hizi evidence niko nazo. Na sitaki nipe mtu apeleke. Nataka nimpe mwenyewe. Nikishampatia sasa yeye apush from there kutumia lawyer. Unaelewa? Na anything if it is needed, the moment I hand it over to Shosho, mimi nitakuwa nimefanya yangu. Unaelewa? Kwa sababu si shida ilikuwa ni family member. Family member amejitokeza. The moment nitapatia evidence zangu niko nazo, mimi naachana hii kesi. Kwa sababu, by the way, niko na backlog ya cases nyingi sana. Kuna watu wana feel ni kama na wa ignore. But it is not ignoring them. It is just me trying to find, you know, one person at a time. I can't work. Sisi kwa kila mahali. Hata kama tuko na team bigi, unajua kuna ile discussion. Alafu kuna ile tunafarm. Atuleti kesi ati leo, tunaisoma, tunaipeana. Si kuna wasa wanapitia, kuna wasa pia tunaask, tupatieni advice hapa, kutendaje, is it okay? Hata sometime, kuna titles zimetuland kwa shida. So squeezy mpaka titles zile zinaitwaje? Ni titles ndio? Na zile thumbnail, everything. Squeezy we discuss. Initially likuanga tu na kachini unaandika, inasonga. But because tunaendelea tukigrow na mliona pia, by the way we have started a studio. Daya alikuja, Daya aka change mind, alileta video mbili, akaenda. But we have started a studio whereby we want all media personnel. But ukileta video yako pesa nyeme an, tunakulamo ndani sisi wote. Okay. Yes, that is if you're starting. So, Shosho akichukua case, mimi sasa, mimi nimefanya yangu, yeye naya pick up from that. And I hope that she goes the way ya, justice for Chira, hizi mambo za pesa ati accountability and stuff, kwanza zingoje kiasi. Hata nyumba inaweza ngoja kiasi tujue nani nini kilifanyika kwa Chira. Hiyo itanifurahisha sana Shosho akichukua huo mkondo. Sawa. Kimalizia, pengine a message to Shosho. What advice would you give Shosho? She's going through a lot right now. Yeah. Pia baba Talisha. For Shosh, ningemwambia hivi. Shosho mimi naamini sasa ndio una mourn. This is the time now you are mourning. Ni like sasa ndio akili narudi. Just kama kuna watu wanakuonyesha vitu zinaendelea kwa media, waambie hautaki. Usizitazame, kuna watu wanazungumza maneno. Kuna wanyo wanazungumza maneno mzuri, kuna wanyo wengi wanazungumza maneno ni kama wametumwa. Maneno ambayo hayafurahishi. Kwa hiyo mimi ningekuomba tu keep off media kabisa kabisa. Mtu asikwambie ukaone, naona huyo ni atarawa. Mwambie kwera kabisa anaweza ma video zake huko. Just keep the positive energy and then fikiria sana kuhusu kutaka kujua hichi kifo kilifanyika aje. Mambo ya pesa kwanza kando kidogo. Hiyo tu ndio message yangu kwa Shosho. Na pole sana kumpoteza mtoto wako kwa njia tatanishi. Mimi ni mmoja wale naamini kwamba Chira kufa na accident. Na kama alikufa na accident basi tuonyeshwe kulifanyika nini. Kwa hiyo mimi nakusupport, naendelea kusupport na kukuombea. Pole sana kwa msiba. Na nilisikia watu wanasema umeniripoti. Najua Shosho hujaniripoti. Nimepata information, concrete information kwamba hujaniripoti. Kwa hiyo wale wanatembea huko na court order, ufai kuwa na court order. Polisi atembee na court order kwa arrest mtu, inaitwa warrant of arrest. Na warrant of arrest inafaa iletewe mimi, sio nyinyi mnatembea nazo kwa simu. Kwa hiyo Shosho hao ni wapumbavu, tunawaelewa. Wasameni watoto wadogo, wanafaa kuchalazwa na viboko vimepakwa pilipili na chumvi ya ng'ombe. Alafu for Baba T, I'll advise you. The more you continue just trying to justify yourself on media, the more you are contradicting yourself. If I were you, the moment nimesema, wacha nitoke kwanza mimi nishughulika na maisha yangu, I would go that way kabisa. And I told him, kitambo sana, Baba T fanya hivi. Unaona tu hizi michango, mazishi kiisha hivi, jitoe. Hata kama umecheza ndogo, umecheza yako, jitoe. Sasa unajua pia alianza kukosea. Oh, sijui nimepewa iPhone. Watu watasema tu, hata kama tuseme umepewa hiyo pesa.
umengoa hapa, wacha kutudanganya. Unaona? Oh, nimenua kamera mpya, umetoa kwa za matanga, wewe tunakujua. Ange keep too calm, umebaiwa kitu, sema tu thank you. Reach out to the same person. Kama anataka media, kuja tu kwa media then useme, hey, thank you so much Truth Watchdog manze, ile 260,000 ulinitumia ya iPhone, hey bro, God aku bless. Well and good, unaona. Lakini kama nimekusaidia tu mimi chini ya maji, ni reach out, niambie, hey Truth Watchdog ni aje manze, I appreciate this, God aku bless, nimepata phone, ama nimepata donela. Don't come and everything you do in your life, kama venye sasa unaenda kubai new chair, anaenda anakanya, anashikashika kiti, anakalia hapo. Watiaji wanaona. Watasema the same thing. Eh, hey, jana sikuzi anangara na pesa ya matanga. Ai! Unaelewa? So it is always good to do your success. Make it private. That is it. Wengine wetu huko tuna improve. Tuna improve. Yes, niko kwa nyumba ya mabati. Aka kitu tumetoka mbali. Unaelewa? Yeah. But, fanya vitu vyako kisiri. Alafu, sa zingine, keep off media sometime. Ukiona energy sio fiti. Just keep off media sometime, then come back strong and do what you do best.